kurudisha kwenye jamii. Fiesta kama fiesta imezunguka kwenye mikoa 10. Tumetumia takriban mwezi mmoja na nusu na ni muhimu sana kwa mikoa yote mingine tumepata nafasi ya kutembelea vituo vya yatima, tumetembelea vyandarua na sasa hivi tumefika hapa Dar es Salaam wilaya Kinondoni ambapo fiesta inafanyika. Tumeamua sisi kama waandaji wa fiesta kwa kushirikiana na wadhamini wetu Serengeti Breweries pamoja na Precision Beer, Gapo, Zinduka, wote pamoja kwa shughuli hii ya kufikisha kwenye jamii. Tumeamua kuja Mwananyamala Hospital ambapo leo tuna shughuli ya kufanya usafi, tuna shughuli ya kupaka rangi bodi, tuna shughuli za kugawa vyandarua. Kuna mganga mkuu hapa ambaye naye pia atakuelimisha sisi kuhusu madhara yanayopatikana kutokana na malaria na namna ambavyo tunaweza tukawasaidia zaidi kwa jamii wenzetu. Sisi kama nilivyosema mwanzoni, Kinondoni au Tanzania bila kuwa safi zaidi, bila kuwa na watu wenye afya zaidi, kitu kama fiesta hakitaweza kufanyika. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuhakikisha kwamba tunaiweka na tunairudisha katika hali inayofaa. Kwa hiyo naomba nikukaribishe Teddy kutoka kwenye Serengeti Raga. Haya sema mawe Serengeti Breweries Limited. Wafanya kazi wote karibu na management yote iko hapa kwa ajili ya kufanya hili zoezi. Tunashukuru sana Clouds FM, tunashukuru sana mganga mkuu wa hospitali, tunashukuru sana Damu Sadaka kutoka Zinduka kwa ajili ya kufanikisha hili zoezi. Tuna bila kusahau wadhamini wengine kama Precision Air, Gapo. Hili ni jukumu letu wote sisi kurudisha kidogo tunachopokea kutoka kwa Tanzania kwenye jamii yetu. Kwa hiyo tunaomba hata nyinyi wanahabari leo, naomba hata kamera ziende pembeni, tushike brush ya rangi, tushike fagio, tufagie, tuonyeshe kwa Tanzania kwamba jamani wote tunaweza kwa kushirikiana. Na tunaomba wasanii wetu, tumefurahi sana wasanii watakao perform fiesta kesho wako hapa kukaa na kuweza kufanya kazi pamoja na kuweza kusafisha na kuweza kuweka mazingira mazuri ya usafi. Malaria pia haikubaliki. Ukiwa kuna malaria hatuwezi kufanya hii shughuli. Watu wanakufa sana kwa malaria. Asanteni sana, twende kazini. Mganga kwa niaba ya hospitali ya Mwananyamala na kwa niaba ya manispaa ya Kinondoni, nashukuru sana kundi cha kieta pamoja na wadhamini wote ambao walipanga kazi hii ifanyike hapo hospitali, kwa sababu kama tunavyojua manispaa ya Kinondoni sasa hivi tunashughulikia usafi na tumekushatangaza kwamba sasa hivi Kinondoni ni chafu. Basi kama ambapo Mwananyamala hospitali tulishasema Mwananyamala malalamiko, sasa basi malalamiko pia yanakuja kwa sababu huduma za jamii zinatakiwa kuboreshwa. Sasa moja ya kuboresha, tukiboresha masuala ya usafi, tutapunguza magonjwa mengi sana. Na kama tutapunguza magonjwa, hata ile idadi ya pesa, kiasi ya pesa ambayo tunakitumia kununua vifaa na dawa pia kitapungua. Maana hiyo tutakuwa tumeboresha huduma na pia resource tumezitumia vizuri. Na sisi tulikuwa tunajua labda sisi tu ndio tunachukulia jamii. Leo nafurahi sana kuona kwamba hata Serengeti wenzetu walikuwa kule tunafikiri wao kazi yao kutengeneza vilevi tu. Kumbe pia tuko pamoja kwenye jamii. Kweli nimefurahi sana kwamba tutakuwa pamoja tufanye usafi. Tukifanya usafi, mazalia ya malaria tutakuwa tumeangamiza. Wakitugaia neti, manake wagonjwa wetu watalala ndani ya neti, hawatopata maambukizi ya malaria. Waliokuja kwa malaria watatibiwa, na ambao hawakuja kwa ugonjwa wa malaria, ambao wakati mwingine wanalala hospitali, wanaambukizwa malaria wakiwa hospitali kwa ugonjwa mwingine. Lakini kwa jinsi tumefanya TBTM hii, itawazuia wao kutopata malaria tena, kwa sababu tunasema sasa malaria kwa hiyo Kinondoni sisi tunaona kuna vitu vingi sana vya msingi. Tumeshasema uchafu sasa basi, tunasema Mwananyamala malalamiko basi, na malaria pia basi. Asanteni sana. Naomba kumko, naomba kwa utaratibu. Kwa utaratibu hii eneo lote ni eneo ambalo tunafika kwenye kuta za huku na kuta hizi hapa mbele na sehemu yote hii. Naomba tu kama tumesema tunakuja kisasa zaidi tuingie kwa kitu cha rangi.
Kwa video waji changanye maneno tutalia. Ah, kuzo wa swaga. Ah, acha mambo yako wewe brother man. Kwa nafanya fufu?
kwa sababu gani wakipita mimi narudia kwa sababu hawajaacha elelo basi akumbi amoni. Anaenda pale pia kidogo, pia kidogo. Ile inaweza gumu, awe piga. Sasa. Sasa wewe.